Okay. Kimsingi, Amos Ibrahim Mwijonge, nilizaliwa tarehe 18 Oktoba, na leo mimi nasherekea kuzaliwa kwangu, sio tu kwa sababu nilizaliwa tarehe 18 Oktoba, hapana, ila kwa sababu kila siku nasherekea kuzaliwa kwangu. Kwa sababu kila siku nipo, sina siku maalum ya kusherekea kuzaliwa kwangu. 18 Oktoba ni namba tu, kama zilivyo namba nyingine kwenye kalenda, kwa sababu zimechezewa na wanaojua hesabu. Kwa maana hesabu ni mchezo wa namba, na ndio maana hata waliozigundua walizichezea mwisho zikawashinda, wakaishia kusema hazina mwisho. Ukitaka kuamini hilo, waulize wana sayansi kwa nini namba hazina mwisho, au chukua kalkuleta yako au hata kalkuleta kwenye simu tu, alafu andika sifuri gawanya kwa sifuri uone jibu lake. Mimi naweza kusherehekea kuzaliwa kwangu siku yoyote, kwa sababu sio lazima niwe na hela ya keki, champagne au nifanye sherehe. Nakumbuka hayati Bob Marley aliyewahi kusema, pesa ni namba tu na namba hazina mwisho. Kama furaha yako kwenye maisha itategemea pesa, hutokuja kuwa na furaha mpaka unakufa. Anyway, turudi kwenye mada. Najua hupendi hesabu, na leo sijadhamiria kukufundisha hesabu wala jiografia. Ila nataka uelewe kwa nini tarehe 18 Oktoba siifanyi kuwa siku ya kipekee. 18 Oktoba ni namba tu. Na ndio maana tarehe ya mtu kuzaliwa na tarehe ya mtu kufa huwa zifanani. Ni mara chache sana kama ikitokea. Hizi tarehe zilipangwa na watu tu, sio Mungu. Ndio maana kina Julius Kaisari na Augusto Kaisari wa himaya ya Roma, watawala waliofuatana, walifanya mwezi wa 7 na 8 ikaitwa Julai na Agosti, yani majina yao. Na ili kufananisha hiyo miezi, wakafanya yote hiyo na siku 31 japo inafuatana. Ukiabudu sana kalenda, utaona kuwa dunia haiko fair. Mfano, mtu aliyezaliwa tarehe 28 mwezi wa 2 mwaka 2000, mwaka 2020 anasherekea birthday yake 20. Wakati mtu aliyezaliwa tarehe 29 mwezi wa 2 mwaka 2000, mwaka 2020 anasherekea birthday yake ya 5. Kwa sababu tarehe 29 mwezi wa 2 kwenye kalenda inatokea kila baada ya miaka 4. Kumbuka hawa watu wamepishana siku moja tu kuzaliwa. Unajua kwa nini? Wataalamu wa jiografia wanakuambia dunia inatumia siku 365 na robo, yani siku 365 na masaa 6 kuzunguka jua. Na hiyo ndio hesabu ya mwaka. Kwa hiyo hiyo robo ambayo ni masaa 6 ikizunguka mara 4 ndio inakuwa masaa 24 ambayo ni siku moja. Na ndio maana hiyo siku moja huongezwa kwenye kalenda kila baada ya miaka 4. Na siku hiyo huwekwa kwenye mwezi wa 2 ambao una siku 28. Na siku hiyo ndio huwa tarehe 29 mwezi wa 2. Anyway, nikiendelea kuongea kuhusu kalenda hapa nitaishia kukuchanganya. Ila kimsingi kwangu mimi tarehe ni namba tu. Ndio maana huwa simshangai mtu anayeahirisha sherehe yake ya birthday au anayefanya sherehe ya birthday zaidi ya mara 3 au hata mara 10 kwa siku au hata kwa mwezi. Kwa mtazamo wangu, mimi naona wote wapo sawa tu. Kwa sababu mimi mwenyewe sina siku maalum ya kusherehekea kuzaliwa kwangu. Na hata wale ambao washerekei kabisa nao wala siwashangai. Na mnukuu mtu mmoja aliwahi kusema, birthday is just an issue of mind over matter. If you don't mind, it doesn't matter. Ndio maana huwa sizingatii tarehe. Ninachozingatia tu ni ukweli kwamba nazidi kuwa mzee, na ninajitahidi kuwa mzee anayeweza kusikilizwa na kuaminika. Kwa sababu hata Augusto Kaisari aliwahi kusema, kijana humsikiliza na kumwamini mzee ambaye wazazi wake walimsikiliza na kumwamini alipokuwa kijana. Tarehe ya leo ndio tarehe ya kesho uliyoipanga jana. Haya ni mawazo yangu tu. Usije ukariati. Happy daily birthday to me. Kama unaniwish, niwish leo na kila siku. Na kama unaniletea zawadi, niletee leo na kila siku. Kama unanimwagia maji, acha ujinga.